Kuna kitu nataka kukisema hapa. Mimi nilikuja nikagundua kitu bro. Uligundua nini? Nilikuja nikagundua kwamba tegemezi huleta dharau. Na vile vile tegemezi huleta utumwa. Umegeti? Nimekugeti. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nilikuja nikagundua hivyo kwa sababu kuna time mimi ilikuwa mara nyingi napata mwanamke kwenye maisha yangu ambaye labda amenipa kipato. Wewe? Na nigeti. So mbinde zangu yani nikiwa katika hayo mazingira nilikuwa nang'ang'ana sana. Nihakikishe wazi kwamba napanda juu yake. Unapanda juu yake. Nigeti na kupata. Ili mwisho wa siku ile heshima iwepo. Kabisa. Mzee si rahisi mwanamke ambaye amekuzidi kipato. Akupe heshima. Atakuheshimu vipi? Amekuzidi mpaka wewe ndo anakusaidia matatizo mengine yako binafsi na ya kwenu. Unakuwa na ile authority wewe binafsi kama una 70 na una kidhi mahitaji. Ana tatizo sio gani? Achukua 2000 hapo. Usinisumbue bana, chukua 2000 wewe kafanye mambo yako. Wewe unasemaje? Sikuoni tangu kwa naone mwanaume tena. Wakati hata saluni huwezi mpeleka. Huwezi mpeleka hata. Wakati hata nguo yake ya ndani huwezi kuinunua. Wakati hata credit kwa simu huwezi kuafford. Na sio hapo peke yake. Ni wapi tena? Tegemezi inaleta dharau. Na tegemezi kimpango fulani hivi. Inaleta utumwa. Hata katika upande wa urafiki. Una geti? Kabisa. Mimi mzee huwezi niita mahali kwa sababu tukapiga njulinga. Hata kama ni rafiki yangu kiasi gani. Tukapiga njulinga na hapa sina kitu. Mzee Mwamba. Wewe kama mimi. Wewe kama mimi hapo brasa. Mimi hata nikufuate sina pesa. Tukapiga njulinga tu wewe unanunua peke yake never. Haiwezekani. Hiyo mimi nitakaa nyumbani tu. Kwenye starehe unipati bila pesa. Asante. Kabisa. Asante. Nasema hivyo kwa sababu gani? Tegemezi inaleta utumwa katika mazingira hayo. Kwamba ukienda mahali wewe binafsi umeenda kwa sababu ya starehe na huna kitu. Jiandae kutumwa kaunta. Hii kwa flat mwambie aregeshe. Ajiandae kutumwa kaunta. Kabisa. Toothpick zimeisha, nenda ukalete toothpick pale. Demu wangu anaenda kujisaidia, shika handbag yake. Kaa nayo. Kusipote kitu hapo. Wewe kwa makini kidogo ajua. Wewe ndio kwa makini sana. Hebu nitele demu pale, mwambie mamuta. Ukifika watukanwa wewe. Walisikia mtu anatoa pesa ati ndo akaite demu. Hebu toka huko nje kidogo, kaniletee sio orbit sio gani? Yes. Zimenipungukia nenda huko. Tegemezi naleta dharau. Kaniletee mayai boilo. Hapo nje nimeona yanauzwa. Turudi hapa kwa mwanamke hapa. Tegemezi mwanamke inaleta utumwa kivipi? Wewe kama ndo unafaa kuwa breadwinner. Wewe ndo unafaa kuwa provider. Alafu sasa wewe ndo unahudumiwa kila kitu. Jiandae kufua vidawea. Kabisa. Na visipong'ara jiandae kutukanwa. Jiandae kwamba hebu kafue vizuri wewe nawe. Vidawea utavifua sana. Kwani utafanya nini? Utafua sana. Haya kataa uone kazi. So yote 9-10 ni kwamba hapa kwenye upande wa mahusiano nilikuja nikajiambia kwamba in the case kwamba labda pengine nitapata mtu ambaye amenizidi kipato. Cha kwanza labda pengine nihakikishe wazi kwamba anahudumia. Lakini pia cha pili ning'ang'ane anipatie challenge nimfuke kidogo. Ili ndo niwe chacho ki. Utambarize mnyama anavofaa. Sikungoja. Mwanangu mtu wangu mimi niko na mtu yuko vizuri. Mimi mwanangu sitaki demu ambaye hana kitu. Atanisaidia na nini? Na wewe ni mwanamume, watamka hayo maneno. Shindwe pepo. Wewe ni mwanamume unatariza unasema kwamba mimi sitaki mtoto wa kike ambaye hana gari. Nataka mtoto ambaye mwanangu aje kunichukua pale kibene, yaniingiza kwenye gari, twaenda zetu sehemu. Wewe ni mwanamume ndio unatamka hayo maneno. Shindwe pepo. Mimi mwanangu sitaki mwanamke ambaye hawezi kunipeleka shopping. Nataka mwanamke ambaye anaweza kanichukua, akanipeleka dukani, akaninulia vikali mimi kang'ara. Wewe ni mwanamume ndio unatamka hayo maneno. Shindwe pepo. Hao ndio tunawaita msingi kiuno.
Wanaitwa msingi kiuno. Ah, unakuja tu kama umekuja. Akiumia tu kiuno. Eh, we. Akiumia tu kiuno. Kisha mtaji umeenda hivyo. Umpige hapa, umpige hapa kwa hiyo. Naumiza mgodi. Mwanaume kama huyo hataki vita na mtu. Bwana ana lino handsome. Pozi la kuumia popote. Nasema pozi la free kick. Eh, pozi la free kick. Mko kwenye kondo. Eh, kwa kwenye vita. Kondo. Yuko redu mpige sura kichwa mate. Lakini haya maeneo. Huku. Iluchi, iluchi. Yimtwano. Ah, sema nasi natakiwa kiwa sehemu gani?